Nataka unisikilize baba yangu, na uzuri anayekuhubiri hakuoni. Hata ukikasirika unatembeza homa kwenye jua. Kabisa. Maana mimi hata ukinishitua jiwe sishituki. Utakasirikia mtu ambaye hakuoni, una hakili. Maana hata ukibadilika uso sikuoni. Nafuu hata kama nimekuumiza wewe unacheka tu. Ndio. Ila kinachotakiwa badilika. Amina. Wote waliomo makaburini, rudia hawajaisikia hiyo. Sayaja ambayo watu wote waliomo wapi? Waliomo makaburini wataisikia sauti yake. Nao watatoka. Wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima. Na waliofanya mabaya na wale waliofanya mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Get the point. Take a step forward. Je, mtu akifa roho yake inaenda wapi? Na wewe unapoandika weka alama ya kufanya nini jamani? Ya kuuliza. Weka alama ya kuuliza. Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu mwema mkuu, wewe uliyeumba, wewe unayehubiri, tunakualika utuhubiri usiku wa leo. Tuumbe upya, maana wewe ndio muumbaji wetu. Tuumbe kwa neno lako. Tunaamini utatenda. Tunaomba kwa jina lako Yesu. Amen. Amina. Kuna aina 5 za imani juu ya mtu anayekufa. Nimetaja imani ngapi? 5. Aina 5 za imani juu ya mtu anayefanyaje? Anayekufa. Naomba uzisikilize, wale mnaojua kusoma na kuandika andika. Maana tunaenda kwa ufupi sana. Aina ya kwanza, kuna kundi la watu au kundi la imani, watu wanaoamini hivi: binadamu akifa roho yake inakwenda kuishi kwa wanyama. Hili kundi lipo duniani, na kwa sababu ninasikilizwa kiulimwengu, kuna watu wataguswa na hilo nalo. Wapo kwamba binadamu akifa roho yake naenda kulelewa na wanyama. Hiyo ni aina ya kwanza. Kundi namba 2 ni kundi la watu namba 2 wanaoamini hivi: binadamu akifa roho yake inarudi nyumbani. Imani hii ipo. Ndio maana kuna watu leo akizaa mtoto, eti yule mtoto analilia jina la babu wa miaka nenda rudi huko aliyekufa, au bibi, na huyo mtoto akiitwa kwa hilo jina kulia kunaisha, na familia ile wanasema tayari yule bibi ambaye wamemuita kwa jina lake amerudi nyumbani. Tunahitaji tuulize Biblia tu ituambie. Sasa sikiliza kundi aina 2. Aina ya 3, kundi namba 3 la imani au aina ya 3 ya imani ni kundi la watu wanaoamini hivi. Sikiliza vizuri: binadamu akifa roho yake inakwenda mbinguni. Yaani akikata roho tu na yeye huyo anaenda wapi? Mbinguni. Ndio maana leo kila mahali wanaombea marehemu. Kila mahali. Sikiliza, hata vyombo vya habari wanaomba Mungu weka mahali pema roho ya marehemu. Wapi jamani? Peponi. Kundi la 3 hilo wanaamini asilimia zote kwamba binadamu akifa roho yake inaenda mbinguni. Lakini kundi la 4
ni watu wanaoamini ya kwamba binadamu akifa anaenda kuishi mbulikatoli, wanaita wengine wanaita pakatoli, yaani kuzimu. Eti huko kuzimu kuna mahali pa kutakasiwa dhambi, kuna kamoto kadogo kadogo huko, na mdhambi anapokufa na dhambi, basi anaenda kujichovya kwa hako kamoto, kanamchoma kidogo kidogo, huku walio hai wanamuombea, matokeo anafaulu, anapass, anafyatuka kutoka huko kuzimu, anaenda wapi? Mbinguni. Ni kundi la ngapi hilo? La 4. Nashukuru wale mnaoandika. Kundi la 5 na la mwisho, aina namba 5 ya imani, ni kundi la watu wanaoamini hivi: binadamu akifa, roho yake haiendi kwa wanyama, B, roho yake hairudi nyumbani, C, roho yake haiendi mbinguni, D, roho yake haiishi kuzimu, E, anapokufa anarudi kuwa mavumbi. Kwa nini? Kwa sababu hapo mwanzo alikuwa na mavumbi, na mavumbini lazima afanye nini? Arudi. Swali langu, katika makundi haya 5, wewe uko kundi aina ngapi? Namba ngapi? Uko kundi namba ngapi? Katika makundi haya 5, hilo liwe jibu lako. Wewe uko kundi namba ngapi? Ingilita tukuonyesha sasa. Je, tunatafuta kundi lilo sahihi. Na kama nilivyotangulia kuambia rafiki zangu, ukweli kwenye sayari hii tunaishi kwenye sayari mchanganyiko. Na imani asilimia nyingi ni fake. Imani asilimia ngapi nimesema? Nyingi ni fake. Mafeki ni mengi, ila original ni moja. Popote pale palipo na original, iwe kwenye masufuria, iwe kwenye nguo, iwe kwenye kitu chochote, popote palipo na original lazima na fake ziwe. Na fake asilimia zote huwa ni nyingi. Fake huwa ni nyingi, ila original ni chache. Ndivyo ilivyo hata katika habari ya imani. Sasa nisikilize. Je, kweli binadamu akifa roho yake inalelewa na wanyama? Biblia inasemaje? 3 Mhubiri fungu la 18. Mhubiri 3 fungu la 18, Bwana anasema. Tunaanza kukuonyesha moja baada ya jingine, soma. Mhubiri 3:18, Bwana anasema hivi. Nikasema moyoni mwangu, ni kwa sababu ya wanadamu, ili Mungu awajaribu. Nao waone ya kuwa wao wenyewe wanafanana na wanyama. Ili waone ya kwamba binadamu anafanana na nani? Na wanyama. Naomba ujifahamu na kwa hilo nalo. Wewe hapo ulipo uko kwenye grupu la wanyama. Na hata Biblia inatuthibitishia kwamba binadamu anapaswa afahamu kwamba yeye mwenyewe anafanana na nani? Na wanyama. Kwa maana linalowatokea wanadamu. Linawatokea wanyama. Ndilo linalowatokea wanyama. Yaani kama kuna ufafanuzi ni huo. Akimaanisha kwamba kumbe vile alivyo binadamu ndivyo alivyo mnyama. Linalomtukia mwanadamu ndilo linalomtukia mnyama. Akimaanisha kumbe hakuna mwingine anayeweza kubeba roho ya mwingine. Hakuna mwingine anayeweza kubeba uhai wa nani? Wa mwingine. Endelea wewe. Jambo moja la watokea. Maana jambo moja linawatukia. Anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa na huyu. Anavyokufa yule. Naam. Yaani anavyokufa binadamu ndivyo anavyokufa nani? Mnyama. Itakuwaje roho yako ya wanadamu ikalelewe na mnyama? Naam. Na kama
kuna mnyama fulani au tuseme tutolee mfano ng'ombe amebeba roho za wanadamu 200 waliokufa, halafu harusi ikafika na huyo ndio akampendekeza kumchinja. Roho hizo 200 za wanadamu zilizobebwa na yeye zibebwe na nani tena? Na hata zikibebwa na ng'ombe mwingine na yeye, siku zamu itafika, matokeo itakuwaje? Maana Biblia inasema anavyokufa yule ndivyo anavyokufa yule. Maana sikia, wote wanapumuzi moja. Wote wanapumuzi ngapi? Moja. Wala mwanadamu. Sikiliza hiyo. Hana kitu cha kumpita mnyama. Kumpita nani? Mnyama. Na wala mnyama hana kitu cha kumpita nani? Mwanadamu. Kwa maana yote ni ubatili. Yote ni nini? Ni ubatili. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa mujibu wa fungu hili, wewe unayenisikiliza popote, mnyama ana haki ya kubeba roho za wanadamu? Hapana. Mnyama ana haki ya kubeba hata roho ya mnyama mwenzake? Hapana. Haiwezekani. Kwa hiyo kama kuna kundi hili duniani na wewe bahati nzuri unanisikiliza hapo, pengine ukawa ndani ya lile kundi, elewa umeliwa keusi na kanini na kekundu. Badilisha agenda. Amina. Hii ndiyo maana ya kuwepo mahubiri duniani leo. Maana shetani amechakachua mno, amechanganya watu mno, na asilimia nyingi alizochakachua ni habari ya ibada. Rafiki zangu wapendwa, popote mnakonisikiliza, mama, baba, kila mahali, naomba mchukue tahadhari. Amina. Ibada nyingi zinazoendeshwa leo duniani, rafiki zangu, ni feki. Na usipotafuta, usipobaini, usipokuwa mtafiti, huwezi ukabaini. Ndio maana ninawasisitiza Watanzania na kokote mnakonisikiliza, Rwanda, huko Kenya, Burundi, Marekani, bara zote, ninawasisitiza wapendwa, ili tusalimike, someni Biblia. Amina. Someni Biblia. Amina. Yatumieni macho yenu kwa kusoma Biblia. Amina. Acheni kuyatumia tu kwa mambo mengine. Maana asilimia nyingi leo macho yenu mmeyatumia kwa vitu vingine tu visivyo hata na maana. Mnapoangalia tu watu wanamomonyoa, hapo ndipo mnalizika. Yatumieni hata kwa kusoma nini jamani? Biblia. Nisikilize. Kundi namba 2 la imani ni kundi la watu wanaamini ya kwamba binadamu anakufa halafu roho yake inakuwa inarudi nyumbani. Na inawezekana kuwa ikarudi kusumbua familia. Watu wengi leo wanafikiria eti mtu anakufa halafu anarudi tena kuanza kusumbua familia. Pengine ni mume wako, pengine ni mke wako, alishalala mauti, halafu anakuwa tena, watu eti wanamuona barabarani. Hiyo inawezekana hiyo? Watu wanamuona barabarani amevaa kama zile nguo alizokuwa akivaa, na kipindi kingine anarudi nyumbani, anafika anaanza kubisha hodi, nifungulie. Unapofungua huoni mtu. Napenda unisikize vizuri. Na kama hiyo ilishawahi kukutokea, sio yeye marehemu, ni mapepo. Maana shetani anaweza akajigeuza kwa sura yoyote. Shetani ni kinyonga. Nimesema shetani ni nani? Ni kinyonga. Shetani ni kinyonga. Maana yake shetani ni rangi zote. Anaweza akasimama kwa sura ya mume wako aliyekufa. Anaweza akajitokeza kwa sura ya mke wako aliyekufa. Na nguo ni zile zile. Paka ukashangaa. Ukatoa taarifa, jamani, ni yeye kabisa, alikuwa amevaa ile shati la rafiki ambalo alikuwa anapenda kulivaa. Ni yeye kabisa, nimekutana naye. Kumbe umekutana na pepo. Ayubu ameandika hivi. Sikiliza vizuri wewe. Ayubu 7 fungu la 9. Ayubu 7 mstari wa 9. Isikilize Biblia inasemaje? Bwana anasema. Kama vile wingu likomavyo. Biblia imeandikwa kama vile wingu likomavyo. Maana yake ni hivi: kama vile mawingu yanavyotanda angani na kutoweka.
kama vile wingu likomavyo na kutoweka. Sikiliza. Ni vivyo huyo ashukaye kuzimuni. Ni vivyo hivyo mtu anayeshuka wapi? Kuzimuni. Sikia. Hatazuka tena kabisa. Hawezi kurudi tena kabisa. Hatarudi tena nyumbani kwake. Hawezi akarudi tena nyumbani kwake. Haiwezekani hata kidogo. Wala nyumbani kwake, wala mahali pake hapatamjua tena mpaka Yesu atakaporudi. Haiwezekani. Na kama hii baba mama popote nako niangalia imeshawahi kukutokea, ni shetani alikutokea kabisa, sio binadamu. Binadamu akifa amefanyaje? Amekufa, anasubiria ufufuo wa Yesu kabisa. Hiyo naomba uijali sana. Kuna watu wamefirisiwa, wanadanganywa na wale wenzetu wale watafuta hela za uongo. Hakufa. Wamemtunza kwenye mwembe fulani, wamemtunza kwenye nyumba fulani, leta hela kadhaa. Maana naye ni biashara yake, ukimpa anakula, maana hajakuiba na yeye yuko kwenye biashara. Mnachezewa keusi na kanini na kekundu. Ukiweka hapo unafanya nini? Unaliwa. Sasa kama umeweka, kwa nini usiliwe? Na mimi nawaambiaga hata popote mnakonisikiza waganga wa kienyeji, mtu akijileta hata kama ni msabato, kula. Yes, maana amejileta, hamjamfuata. Kwa hiyo akiweka hapa mahali ambapo hakapo, afanye nini jamani? Aliwe. Mtu hawezi kurudi na wakati Yesu hajarudi. Biblia inasema mtu akifa amekufa kabisa. Hawezi kurudi kwenye familia tena. Labda kuwepo na vini macho. Na hilo ndio linatendeka leo. Nimesema vini nini jamani? Vini macho. Kwa kiruga kwa Kiswahili kingine mazingwaombe. Labda kuwepo na mazingwaombe. Vini macho. Maana shetani ana uwezo wote wa kutokea kwa umbo lolote. Anaweza akatokea hata kwa umbo la mbwa au la paka. Ndio maana mpaka dakika hii tunavyoongea kuna paka ambazo zilishawahi kuongea. Siku moja baba mmoja akaleta samaki mkubwa wa kukatakata na pingili, akampitisha kwa kibibi kizee fulani hivi. Na bibi kizee huyu wa watu na yeye alikuwa hana mboga. Akafikiria sasa nitafanyaje kuila hii samaki. Na kwa sababu alikuwa na yeye ni mtaalamu, alikuwa na hiyo elimu ya kitamaduni. Maana uchawi ni elimu. Watu wanaenda kujifunza hizo elimu na wanazifaulu, wanapasi. Bibi naye alikuwa na elimu hiyo ya vini macho. Akakafuata kale kazee kababa fulani, kamemfikisha samaki nyumbani, kakaanza kumkatakata mapingili hivi. Yule bibi akaenda kwa umbo la mbwa. Baba hajui kinachoendelea na katakata, akashtukia tu pingili moja limebebwa na mbwa akaondoka. Na yule mzee alikuwa karibu na limpini, na yeye alichukua yule limpini, wakaanza kukimbizana na yule mbwa. Bibi kizee aliyeingia kwa umbo la mbwa, wakakimbizana. Yule naye yule baba naye alikuwa ni mtaalamu, naye alikuwa na kautaalamu fulani. Akamkaribia yule mbwa, akamtandika mpini wa kwenye kiuno hapo. Sikiliza alivyolia mbwa sasa, mama wani waraka. Mbwa akalia, baba umenifanyaje? Umeniua. Mkekuru anakaita kazehe baba. Na huku ilikuwa mbwa. Kaiachia samaki. Ndivyo ilivyo. Na hii inawezekana kwa shetani, linawezekana. Ndio maana leo mnaona vini macho, mtu anaweza akakatwa kichwa, alafu eti kikawekwa mezani. Baadaye tena kikachukuliwa karudishiwa, mtu akaendelea kuwa hai. Na hivyo ni vini macho tu. Hakuna kichwa kilichokatwa pale.
Hayupo binadamu ambaye anaweza akaondoa uhai wa mtu halafu akaufanya nini? Akaurudisha. Haitatokea. Ni mambo tu ya miujiza ya shetani, nguvu za giza tu hizo. Ayubu 14 ameandika hivi, lile fungu la 10. Ayubu 14 ule mstari wa 10. Isikilize vizuri hiyo. Bwana anasema. Sikiliza. Lakini mwanadamu hufa. Mwanadamu akifa, mwanadamu hufa. Anafariki. Huifariki dunia. Sikiliza. Naam. Mwanadamu hutoa roho. Na yeye akifa roho inatoka. Kumbuka roho kwa Kiswahili kingine inaitwa pumus. Naye hutoa roho. Mwanadamu hutoa roho. Ndio. Naye yupo wapi? Hawezi kuonekana. Kama vile maji kupwa katika bahari. Kama vile maji kupwa katika bahari na mito kupunguka na mto kupunguka na kukatika. Sikia. Ni vivyo mwanadamu hulala chini. Hivyo binadamu analala wapi? Chini. Asiinuke tena. Akilala chini amefanya nini jamani? Amelala. Mpaka Yesu aje amuinue. Rafiki zangu, acheni kudanganywa. Amina. Na kama tulidanganywa yafanyaje? Yatosha. Kuna wakati wa kudanganywa na wakati wa kuelewa. Acheni. Dunia tuliyomo sasa hivi si dunia iliyopita nyakati zile. Watu wa nyakati zile waliishi kwenye majunia. Waliishi kwenye mablanketi. Lakini dunia ya leo iko kwenye matenga. Wanaona kia wapi? Kila kitu. Wewe unasubiria nini? Acheni kudanganywa. Amina. Kundi hili la pili tumeliangusha chini. Mtu akifa amefanyaje? Amekufa. Hawezi tena kurudi. Nashangaa na wale mnaoenda mnalia marehemu amekufa. Halafu na muendesha mazishi naye anawatangazia wanajamii, Jamani njoni muagane na marehemu. Hivi hizo lugha mlishawahi kuzisikia lakini? Ndio. Naomba unisikize vizuri, pengine na wewe siku moja utaendesha ibada ya mazishi. Siku moja utakuwa mwenyekiti. Acheni lugha zisizo na maana. Marehemu hawezi akaagana na walio hai. Viswahili vingine kama hujui Kiswahili, rudi shuleni tukufundishe tena. Amina. Hivi unaelewa maana ya kuagana? Kuagana ni mtu kumpa bai. Fika nini? Salama. Na yeye anakuambia bai, baki nini? Salama. Maiti inaweza kalifanya hivi? Hapana. Dile fungu la 20 Ayubu ameandika hivi, 14 ya Ayubu. 14 fungu la 20 Ayubu Bwana anasema. Ameandika hivi. Wewe unamshinda nguvu. Wamshinda nguvu siku zote. Naye wanampeleka. Upita aende zake. Wanampeleka aondoke. Wabadili sura zake. Na hapa amebadilika sura. Na kweli mtu akifa na sura imefanya nini jamani? Imebadilika. Endelea. Wabadili sura zake. Wanampeleka. Na kumpeleka aondoke. Wanawe. Lakini wanafamilia na wanandugu. Wanawe. Wanamfikiria heshima. Umeiona hiyo? Lakini yeye. Wala yeye hajui. Yeye hafanyaje? Hajui. Yeye hafanyaje? Hajui. Na wala. Kisha wao huaibika. Lakini yeye hana habari zao. Ni mtu aliyefanya nini huyo jamaa? Aliyekufa huyo. Lakini watu kwa kutojua, maskini wa watu, leo maiti zinavikwa suti. Akiwepo duniani hai, hajawahi kununuliwa suti na wajukuu. Hajawahi kushonewa suti, alikuwa kwenye mitumba ya 800. Lakini eti amekuwa maiti. Na wanunuzi wa suti wamepatikana. Paka na vigae. Lakini ukikuta alipokuwa analala kipindi alipokuwa hai, paka unacheka. Anapokuwa hospitali, watu wanalia, jamani wanandugu, leteni basi hela zimeisha. Nani apeleke? Eti anapokuwa mgonjwa hakuna huduma. Ngoja afe sasa. Jeneza linalotengenezwa. Mpaka mnashangaa. Maiti inavikwa na kiatu. Mpaka na wengine na simu. Siku moja tunafanya mazishi mahali fulani, tukasikia simu inapigwa kwenye jeneza. eti marehemu anaenda na simu, sijui anaenda kuwasiliana na nani huko. Yaani mpaka inashangaza. Ila dunia hii kwa kweli jamani.
Hivi haya waga hamyaonagi nyinyi? Yaani mpaka inasikitisha. Halafu ndipo sasa halafu ndipo waliaji nao uwaga wananichekesha kipindi kingine. Waliaji nao wanaenda eti wanalia kuangalia maiti, maana wameshaitwa ndugu zake na marehemu, wanafamilia na wana ndugu na marafiki zake, John muagane na nani? Na marehemu. Na wao kweli kwenye kuagana wanaanza kulia, wanaagana kwa kulia. Anasema umusalimia kwa na fulani, wanatajwa wa marehemu wa zamani. Sijui huko wanaendelea kupata poroti. Musa ni kwa kweli mambo mengine bado. Nikeshitaka kuna masanja, kesha kuna mafuru, umusalimia kwa na masato, musalimia na nani? Wanatajwa marehemu waliofanya nini? Waliokufa. Ila kwa kweli jamani, dunia iko mbali. Shetani amechakachua mpaka bongo zao. Na wengine ndipo wanarudi sasa wanasimuliana hata uongo tu. Hivi jamani mmemuona? Hivi ni yeye? Hamuna bana. Mimi nimemuona ana mvi, kwani alikuwa amepata mvi huyo? Wengine mimi nimemuona na pengo. Hata mapengo hawakumuona. Kuna watu dunia hii jamani. Naomba unisikilize. Kama utabahatika siku moja kuendesha au kusimamia mazishi, hii lugha ya kwamba njoni muagane na marehemu, kuanzia leo kwa wewe unayenisikiliza ikome. Amina. Badilisha lugha. Amina. Kama unaita wananzengo na wanajamii kuja kumuona marehemu, tumia hata Kiswahili cha kwamba jamani wanafamilia na wanandugu, John mumuone marehemu kwa mara ya ngapi? Ya mwisho. John mumuone, sio muage. Lakini hata ile kumuona na yenyewe haisaidii. Unamuona kwani ukimwona itakuwaje? Hafu ndipo wengine mnaenda kujibebea pressure ya bure. Unapoenda kuangalia maiti hapo unaanguka. Watu wanaanguka kwenye majeneza hapo. Tena kama ningelikuwa ni mimi unaanguka na wewe tunakuingizana. Sasa unaenda kuona nini sasa? Bwana atusaidie. Amina. Mtu akifa rafiki zangu amefanya nini jamani? Amekufa. Hata kama ni kulia, tulie kwa mipaka. Wapo wengine wanalia hata kuvuka utaratibu. Utakuta mtu analia mpaka unashangaa, hivi ni kweli analia ama anafanya maagizo? Kuna wengine wanakodiwa kwenda kulia kwenye kilio cha mtu. Hamujui tu, yapo makabila yanayojua kulia. Na unamkuta yani anajigaragaza mpaka na kwenye kaburi bila kuweka ulinzi, mpaka mnaweza mkashangaa. Mtu mwingine unakuta anajipaka makamasi eti aonekane amefanya kazi sana ya kulia. Na kati ya makabila wanaojua kulia duniani kwa Tanzania yetu hapa ni Wajaruo, jumlisha Wajita, ongezea Wanyang'ombe, we kama na Walege. Nyinyi wa jamani unajua kulia nyinyi. Yani Mjita, Mkara, hawa makabila ya Msoma haya, anaweza akakuangulia kilio kuanzia hapa Bupandwa. Tena kitu kilichosaidia sasa hivi ni yale mabodaboda na gari. Kipindi kabla bado mausafiri ni adimu, anakutandikia kuanzia hapa mpaka Sengerema. Yani kilio anakianzia hapa. Utakuta naye njiani hata umande machoni haupo. Hata maji ya machozi hakuna. Alishabakiza tu kama kawimbo. Mwana wani. Safari inafanya nini? Inaendelea. Mwana wani. Kosa sasa afike mahali palipo na kilio. Yaani akisogelea tu anabadilisha kii. Anabadilisha kii. Na ninawasikilizaga mno hao wenzetu wa Mara. Nawasikilizaga vizuri mno. Utashangaa anaanza Ladawani. Ngoja sasa afike.
Yaani akifika kwenye ule mji sasa utakuta anazunguka, anaingia ndani alikokuwa amelala, anakolalaga marehemu na huko ameshatolewa yumo kaburini. Anaingia mpaka chumbani. Kama atakutwa bado hajazikwa, anaanza kuuliza maswali. Lata, umeamile si lata? Wa mama lata, lata. Anaanza na kutafuta kwenye ufungu na kwenye kona zote za nyumba. Lata uliaki si lata. Lata uliaki. Uliaki lata uliaki. Yaani mpaka inasikitisha. Mpaka wewe inasikitisha. Nakosa mtoto wa kijita aone na nyama zimening'inizwa hapo. Kilio atakacholia hapo. Yaani unaweza ukamkuta na umomonyoa na kumonyoa kama yuko kwa. Wajita kwenye nyama hatari. Bibi mmoja aliangulia kilio nyumbani, amekimbiliwa kilio cha sijui cha baba yake, sijui cha mtoto wake, sijui cha nani yake. Yaani alivyoenda analia mpaka leo waga sisahau. Yaani badala ya kulia tu vizuri latawani kama wanavyoliaga wenzake, yeye alienda analia hivi. Labani nyamani mama yo, labani mukubini subiranya. Labani nyamani mama yo, labani mukubini subiranya. Yaani akimaanisha kwamba nikikuta nyama ninafanya nini? Nalalako. Ila nikikuta mboga za majani nafanyaje? Narudi. Bwana asifiwe. Amina. Kuna makabila mengine kwa kweli hatari. Yeremia 22 fungu la 10 ameandika hivi. Yeremia 22 fungu la 10. 22 fungu la 10 Bwana anasema. Ameandika nini? Msimlilie aliyekufa. Hawajaelewa. Msimlilie aliyekufa. Msimulilie aliyefanya nini jamani? Aliyekufa. Wala msimuombolezee. Yes. Bali mlilieni huyo aendaye zake mbali. Maana yeye aliyekufa, kwa maana yeye hawezi kurudi. Hatarudi tena hata kama utaliaje. Wala hataiona nchi aliyozaliwa. Wala hawezi kuiona nchi aliyefanya nini? Aliyozaliwa. Hata kama utaliaje. Jamani, kulia hakuzuiliwi. Lakini tulie kwa mipaka. Amina. Kila jambo lifanyike kwa uzuri na kwa nini? Na kwa utaratibu. Acha kulia mpaka unaonekana eti uonekane unampenda na kipindi ndio mchawi wa kwanza wewe. Jifunzeni hata namna ya kulia. Bibi mmoja, yani watu wanazika mwijukuu, anaenda analia mpaka kaburini, kana anataka na kuwanyang'anya sisi na majembe. Mwana wane mayo. Wanamwambia bibi kuishia huko, kanaenda tu mpaka kaburini. Israeli moja likasema mkamateni huyo bibi tumzike na mwijukuu wake. Walipotaka kukamata mbio. Ni kwa kweli jamaa. Umekimbia kwa nini sasa? Naomba unisikilize. Bwana asifiwe. Amina. Mtu akifa amefanyaje jamani? Amekufa. Na thamani ya mtu ni pale anapokuwa hai. Na ndio maana nawasisitiza sana ndugu zangu, watu wa Bupando hapa Sengerema Mwanza. Tumtafute Bwana ukiwa hai. Kama ni kutubu dhambi, tubu ukiwa nini? Hai. Acha kusubiri kufa. Ukifa umekufa. Ripoti zako zote zimefanya nini? Zimefungwa. Historia zako zote zimefungwa. Kundi la pili tumeliacha. Ninakuonyesha kundi la ngapi jamani? La tatu. Ni watu wanaoamini ya kwamba binadamu akifa roho yake inaenda wapi? Mbinguni. Mpaka dakika hii. Ndio maana kila kona leo wanasema kila wanapofanya mazishi wanamwambia Mungu aweke mahali pema peponi roho ya marehemu. Ila kwa kweli Mungu huyu siku na yeye akionekana atashangaa. Yaani wewe awekwe mahali pema, tena wao hawabagui. Afe mlevi awekwe mahali wapi? Pema peponi. Amefia kwenye uzinzi, amepigwa mpaka akauawa kwenye uzinzi, awekwe mahali pema wapi? Peponi.
hizi pepo ni za Mungu gani mjinga huyu? Anayeingiza tu hata lilevi liingie hapo, liwekwe hapo, hata lizinzi liwekwe peponi. Hata jamani, kumbuka wewe mwenyewe, piga mfano wewe mwenyewe mkulima. Naongea na wakulima. Umelima mahindi. Waga tunabagua. Shamba linapoiva mahindi, huwa tunabagua yale makubwa. Tunawaambia watoto msiyakate yale. Ni kwa ajili ya ugali. Mkitaka ya kuchoma, mnaonyesha vile vidogo. Mkate vya size ile. Kumbe mnamaanisha kwamba kuna mahindi ya kuchoma na mengine sio ya kuchoma. Sasa nyinyi Mungu mnafikiri yeye hana hiyo akili? Ndivyo tulivyo hata sisi kwa Mungu. Kuna mahindi mengine rafiki zangu kwa Mungu ni ya kuchomwa. Usifikiri yote ni ya ghalani. Mfano, mzinzi asipobadilika ni hindi la kufanyaje? La kuchoma. Mlevi ni hindi la kufanyaje? La kuchoma. Mchawi mahindi ya kufanyaje? Ya kuchoma. Halafu wewe unamwambia Mungu weka mahali pema wapi? Peponi. Amekuwa mjinga sana kuzidi wewe. Rafiki zangu sikilizeni, Yohana 6 ameandika hivi, fungu la 39 ameandika hivi. Yohana 6:39 ameandika hivi. Yohana 6:39 Bwana anasema hivi. Na mapenzi yake aliyonipeleka ni haya. Mapenzi yake Baba ni haya, ya kwamba katika wote ulionipa nisimpoteze hata mmoja, bali sikiliza hiyo, nimfufue siku ya mwisho. Yesu anasema hakuna atakayepotea kwa wale waliomwamini, lakini watafufuliwa siku ya lini? Ya mwisho. Iamini hiyo. Uwe mtakatifu ukifa umekufa kabisa. Uwe mzambi ukifa umefanyaje? Umekufa. Subiri ufufuo Yesu akija. Amina. Fungu la 40 ameandika hivi. 40 Bwana anasema. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya. Sikiliza vizuri hiyo. Ya kwamba kila mtazamaye mwana, kila anayemwamini Yesu Kristo, amtazamaye mwana, kila mtazamaye mwana na kumwamini yeye, awe na uzima wa milele. Atakuwa na uzima wa nini? Wa milele. Sikiliza. Nami, irudie hiyo. Nami, maliza, nitamfufua siku ya mwisho. Bwana asifiwe. Amina. Wote tutafufuliwa siku ya lini? Ya mwisho. Habari ya kwamba eti fulani amekufa ameenda mbinguni, mmeliwa. Hebu anza kufikiria, hata kama ungelikuwa wewe. Kama watu tunakufa tunaenda mbinguni, kungelikuwepo na binadamu wa kuugua tukapeleka hospitali? Hakuna. Kufanya nini? Kutupa hela za nini tena? Maana sisi mtu akiugua, kama ingelikuwa ni kweli watu wanakufa wanaenda mbinguni, mtu akiugua tunaanza na kufanya sherehe. Kwamba huyu mtu sasa safari ya kwenda mbinguni imefanya nini? Imefika. Hata yeye hawezi akalia na kulia. Kama watu wangelikuwa wanakufa wanaenda mbinguni, tusingelikuwa tunahangaika na kutengeneza majeneza ya nini sasa? Hata kulia siku ya mazishi unalilia nini mtu ameenda mbinguni? Rafiki zangu, ifikia mahali fulani Roho wa Mungu atufundishe. Amina. Kuna mengine yako wazi kabisa, ukiyafikiria we mwenyewe unagundua tu hapa kwa kweli nimeweka mahali ambapo hakuna kitu. Maana shetani kila leo anatuchezea, weka hapa, ukiweka hapo unakula, ukiweka hapo unaliwa. Kila leo. Na wengi tunaweka mahali pa kuliwa. Fungu la 44 ameandika hivi. 44 Bwana anasema. Ameandika hivi. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu. Hawawezi kuelewa, rudia hiyo. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu. Yesu anakataa, hakuna mtu anayeweza kwenda mbinguni bila ya yeye kurudi. Asipovutwa na Baba aliyenipeleka. Asipovutwa na Baba aliyempeleka. Nami. Sikiliza hiyo. Nami. Maliza. Nitamfufua siku ya mwisho. Bwana asifiwe. Amina. Usipoelewa na leo, una sikio la kufanyaje? La kufa. Maana sikio la kufa halisikia gidawa. Kabisa. Kwanza watu wa Mnazi Mmoja, mungelikuwa na masikio ya kupona, asingelikuwepo hapa wa kupotea. Kwa mahubiri yaliyoendeshwa hapa, asingelikuwepo mtu wa kung'ang'ana na dhambi, asingelikuwepo mtu wa kushindwa kubatizwa.
Maana ukweli umewekwa wazi. Na kila leo Yesu anasema hakuna mtu anaweza kwenda mbinguni kabla yeye hajarudi wapi? Duniani. Na Yesu anasema kila anayekufa asubiri ufufuo wa siku ya lini? Ya mwisho. Yesu atakapokuja, 5 Yohana 28. Atakapokuja, Yohana 5:28, atasikika kwa kila aliyekufa. Soma 5:28. Yohana Bwana anasema, ameandika nini? Msistajabie maneno hayo. Msistajabie maneno hayo. Kwa maana, sikiliza hiyo. Kwa maana saa yaja, inakuja. Saa yaja ambayo watu wote walio makaburini, makaburini, sikia, wataisikia sauti yake. Wataisikia sauti ya nani? Ya Bwana. Watu wote waliomo wapi? Makaburini. Sasa kama wewe ulifundishwa kwamba walienda mbinguni na wanaosikiliza sauti ya Yesu makaburini ni wakina nani? Ila kwa kweli watu tumekubali na wengine kudanganywa. Ukimwambia huko kwenye ibada za mapepo, mtu anakasirika. Nataka unisikilize baba yangu, na uzuri anayekuhubiri hakuoni. Hata ukikasirika unatembeza homa kwenye jua. Kabisa. Maana mimi hata ukinishitua jiwe sishituki. Utakasirikia mtu ambaye hakuoni, una hakili. Maana hata ukibadilika uso sikuoni. Nafuu hata kama nimekuumiza wewe unacheka tu. Ndio. Ila kinachotakiwa badilika. Amina. Wote waliomo makaburini, rudia, hawajaisikia hiyo. Saa yaja ambayo watu wote waliomo wapi? Walio makaburini wataisikia sauti yake. Wataisikia sauti yake. Nao watatoka. Nao watatoka. Wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima. Kwa ufufuo wa uzima. Na waliofanya mabaya. Na wale waliofanya mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Kwa ufufuo wa hukumu. Makundi mawili yatatoka makaburini. Waliofanya mema kwa ufufuo wa nini? Wa uzima. Waliong'ang'ana na pombe jumlisha mavimada kwa ufufuo wa nini? Wa hukumu. Ng'ang'ana tu na hako ka kimada. Katakuchoma siku Yesu akija. Mtasaidiana nako kuwaka. Ndio maana niliwaambia kwamba jamani, kama una mavimada nenda tu na yaimbia. Ndiyo. Nenda, nenda. Nenda. Nenda mke wa pili. Nenda. Nenda, nenda. Nenda. Nenda mama mdogo. Nenda. Nenda achia siti. Nenda. Maana siti sio ya kwake. Kabisa. Nenda. Bwana asifiwe. Amina. Jamani, mtu akifa amefanyaje? Amekufa. Hakuna kwenda mbinguni. Na kama watu wangelikufa wanaenda mbinguni, kurudi kwa Yesu kusingelikuwepo kabisa. Sasa kama watu walimkuta huko, anachoijia hapa ni nini? Hilo hamfikiri. Kundi la 3 tumelitandika huko chini. Tunakuletea kundi la ngapi? Tunakuonyesha la 4. Kundi la 4 ni watu wanaoamini ya kwamba binadamu akifa anaenda kuishi mbulikatori. Na huko ndiko nilikoanzia mimi. Kwenye imani hiyo. Tulikuwa tukipasiana huko, Mungu wa kupasiana. Bwana awe nawe, awe pia nawe. Yaani tulikuwa tunaneza acha. Sikiliza. Biblia imeandikwa hivi, Mhubiri 5, Mhubiri 9 fungu la 10. Soma wewe. Ameandika hivi. Mhubiri 9 fungu la 10. Ameandika hivi. 9 fungu la 10, Mhubiri Bwana anasema. Andiko anasema. Sikiliza wewe. Lolote mkono wako utakalolipata kulifanya. Biblia inasema lolote mkono wako unalotaka kulifanya, lifanye sasa hivi ukiwa nini? Ulifanye kwa nguvu zako. Fanya kwa nguvu zako. Kwa kuwa ukiwa hai. Maana huko kuzimu. Kwa kuwa. Sikiliza hiyo. Hakuna kazi. Huko kuzimu. Wala shauri. Huko kuzimu. Wala maarifa. Huko kuzimu. Wala hekima. Huko wapi? Huko kuzimu endako wewe. Hakuna kazi. Wala nini? Wala maarifa. Wala nini? Wala shauri. Wala nini? Wala hekima. Huko kuzimu uendako wewe.
habari ya kwamba eti tunaenda kuzimu tunafanya ibada. Walio hai wanatuombea. Jamani, tumeweka ambapo hakuna kitu. Kabisa. Tumeliwa. Tena keusi na kanini? Na kekundu. Tumeliwa rafiki zangu. Na leo mpaka dakika inavyoongea na wewe kuna hasara za kuombea wafu. Nilipokuwa mahali fulani niliomba hata mimi. Hata kama nilikuwa nikiungama, nilisema na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa vitendo, kwa maneno. Nimekosa nimekosa sana. Ndiyo maana Maria na kuomba mwenye heri, bikira daima, malaika na watakatifu wote. Nanyi ndugu zangu, unawaambia watakatifu waliokufa zamani, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Unawaambia wakufanye ni jamani? Wakuombee. Na huku nao waambia wakuombee, na wao walishaka kufa. Hivi hiyo inalipa kweli hiyo? Hakuna, hailipi. Yaani usipoelewa na leo wewe hapo. Sielewi atakaye kuja kukuhubiri ukaelewa. Mtu akifa baba yangu amefanyaje? Amekufa. Ile fungu la 5 na la 6 ameandika hivi. Mhubiri 9 fungu la 5 Bwana anasema. Ameandika hivi. Bwana anasema. Sikiliza. Kwa sababu walio hai. Maana walio hai. Kama wakina Hamka leo. Wanajua ya kwamba ipo siku watakufa. Eti kuna mtu ambaye hajui hilo. Na hilo linajulikana kwa walio nini? Walio hai. Lakini mtu akifa. Lakini wafu. Mtu akifa. Wafu. Hajui lolote. Hawajui neno lolote. Endelea wewe. Wala hawana jila tena. Maana. Sikiliza. Kumbukumbu lao. Limesahauliwa. Piga baba wewe. Mapenzi yao. Na machukio yao. Na husuda yao. Imepotea yote pamoja. Zote zimepotea. Wala hawana sehemu tena katika jambo lolote linalofanyika chini ya jua. Hawana sehemu yoyote katika jambo lolote linalofanyika chini ya nini? Ya jua. Yaani mtu akifa hata kama alikuwaga na kupiga na wewe ukitaka sasa piga siku hiyo. Hajui kinachoendelea. Kabisa. Neno kufa maana yake ni kupoteza mawasiliano. Hiyo ndio maana yake hiyo. Mtu akifa amepoteza nini? Mawasiliano. Hajui chochote kinachofanyika. Hajui kabisa. Rafiki zangu, kuzimu hakuna ibada. Rafiki zangu, kuzimu hakuna ibada. Amina. Na kama mlidanganywa rafiki, yafanyaje? Yatosha. Mtadanganywa mpaka lini nyinyi? Mbona mimi ilifika mahali ikatosha? Na mimi nilianzia huko. Isaya 38 ile fungu la 16 ameandika hivi. Fungu la 18. Isikilize vizuri. Isaya 38. Fungu la 18. Isaya 38 fungu la 18 Bwana anasema. Isikilize hiyo. Kwa kuwa kuzimu. Sikiliza. Hakuwezi kukusifu. Hakuwezi kumsifu Mungu. Mauti. Haiwezi kuadhimisha. Isikilize hiyo. Wale washukao shimoni. Wote wanaoshuka makaburini. Washukao shimoni. Maliza. Hawawezi kuitarajia kweli yako. Hawawezi wakaitarajia kweli ya nani? Ya Bwana. Ni mimi tu. Amina. Sikiliza wewe. Aliye hai. Kama Hamka. Aliye hai. Na wewe unanisikiliza. Naam, aliye hai. Aliye hai. Ndiye atakaye kusifu. Bwana asifiwe. Amina. Aliye hai ndio atakayemsifu nani? Bwana. Kama ni kufanya ibada ni yeye aliye hai. Kama mimi leo. Kama ni kufanya ibada ni yeye aliye hai. Kama mimi leo. Kama wewe leo. Kama yule hapo leo. Kama yule mama leo. Kama ni kutubu dhambi zako, tubu leo. Amina. Na uzuri tumeombea wiki zote 2 za mahubiri hapa Mnazi Mmoja asipatikane wa kufa. Amina. Mpaka mahubiri yaishe. Amina. Hii ni nafasi yako ya kutubu. Amina. Mungu amekupa murango wa kutokea. Amina. Dhambi zote zitasamehewa kwa mtu aliye nini? Hai. Ila ukifunga ripoti na ulevi, hakuna wa kukusamehe. Maana Marko 12:27. Sikiliza vizuri hiyo. Fungu la 27 ameandika hivi.
Marko 12:27. Ameandika hivi 12:27, Bwana anasema yeye, sikiliza, yeye Mungu wetu si Mungu wa wafu. Jamani, Mungu wetu sio Mungu wa nani? Wa wafu. Sio Mungu wa bachile. Bali hivi bachile wafu kwa kijita mnahitaji? Sio Mungu wa wafuye. Rafiki zangu, Mungu wetu sio Mungu wa wafuye. Amina. Bali nisikie hiyo, bali wa walio hai. Ni Mungu wa walio hai. Kwa hivyo mmepotea, mwapotea sana, mwapotea sana. Kuombea wafu mwapotea sana, kulilia wafu mwapotea sana. Leo hii watu wanavaa na sare kwa wafu. Utakuta kila mmoja amekupigia kanga, sisi tulikupenda ila Mungu amekupenda sana. Ila kwa kweli leo hii kuna vikundi vya kuzikana, ila vya kutimishana havipo. Huoni kwamba hivi ni vikundi vya shetani? Yaani wewe unasaidia mfu, mkiambiwa jamani, mwana kikundi mwenzetu amelazwa, amefanywa operation, zinatakiwa 300,000, hatuna. Ila akifa mnaenda kupeleka milioni. Mna hakiri? Popote mnaponisikiliza wana kikundi, mna hakiri? Kwa nini hiyo milioni msiipeleke kwa mtu yule ingalau mkamuokoa akaendelea kuwa mwanachama? Mnampeleka kwa mwanachama aliyekufa, atawasaidia nini? Ninaomba kama mna vikundi vya kuzikana, kuanzia leo popote mnaponiangalia kwenye TV, naomba muwe na, kuanzia leo muwe na vikundi vya kutimishana. Amina. Ili mkishindwa akifa mnakuwa navyo na kile cha kuzikana sasa. Ndio. Nyinyi ni cha kuzikana tu. Bwana asifiwe. Amina. Kuna mwana kikundi pala amekasirika kweli, halafu simuoni. Si unatembeza homa kwenye jua. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Jamani, ukweli utaendelea kusimama kuwa ukweli na utaendelea kuitwa ukweli hata kama utapasuka. Kabisa. Utafanyaje sasa? Maana neno la Mungu hata ukilichoma moto linafufuka. Ninaomba kama tulidanganywa, yafanyaje jamani? Yatosha. Kila jambo lina mwanzo na nini? Na mwisho. Utadanganywa mpaka lini wewe? Unaniangalia pale. Ibada za wafu ni ibada za mapepo. Huwezi ukaombea mtu aliyekufa. Na Biblia nasema Mungu, hatuna Mungu wa wanani jamani? Wa wafu. Unamtoa wapi Mungu wa wafu wewe? Napenda niwapatieni mwaliko. Rafiki zangu popote unaponiangalia hapo, baba, wewe mama pale unaponitazama, ninaomba nikupe mwaliko. Njoo umwabudu Mungu katika roho na nini? Na kweli. Acheni kudanganya. Amina. Kama ni kutubu, tubu lini? Leo. Tumemaliza hilo fungu la kundi namba 4 tumeliweka pale. Namaliza na kundi namba ngapi? Namba 5. Kundi la mwisho. Hili ndilo kundi la wacha Mungu duniani. Amina. Ambalo linaamini 100% kwamba binadamu akifa hakuna kulelewa na wanyama, hakuna kurudi nyumbani, hakuna kwenda mbinguni, hakuna kwenda kuzimu, kufanya ibada kuzimu. Maana imeandikwa Mwanzo 3 ile fungu la 19, baba yangu. Mwanzo 3:19. Ameandika nini? Bwana anasema. Hebu isikilize hiyo. Bwana anasema, kwa jasho la uso wako, kwa jasho la uso wako utakula chakula. Kula chakula. Hata utakapoirudia ardhi. Utakapoirudia nini? Ardhi. Ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Ulifanywaje? Ulitwaliwa. Kwa maana umavumbi wewe. Wewe ni mavumbi. Umavumbi wewe. Wewe ni mavumbi. Nawe mavumbini utarudi. Ni kweli sio kweli? Ni kweli. Jamani Tanzania, ni kweli sio kweli? Ni kweli. Huo ndio ukweli. Tulitoka katika mavumbi
Na binadamu ili aitwe binadamu ni pumuzi na mavumbi. Pumuzi ikitoka anarudi kuwa nini? Mavumbi. Ni sawa na tubu na pumuzi. Iwe ni tubu ya pikipiki, tubu ya baskeli, tubu ya gari. Ni kwa sababu inakimbia gari na pumuzi. Ukiona pikipiki inakimbia, ina nini jamani? Na pumuzi. Ukiona baskeli inakimbia ina nini? Ina pumuzi. Ila kukibahatisha kapancha. Wale mnaonitazama na kunisikiliza. Hivi tairi ya gari ikipasuka, pumuzi iliyokuwemo humo uwaga inaenda wapi? Uwaga mnaiona inakoenda? Hapana. Uwa mnaiona inakwamba inatunzwa mahali fulani? Hapana. Ndivyo binadamu anavyokufa. Ndivyo binadamu anavyofanyaje jamani? Anavyokufa. 148 Zaburi fungu la 6 wewe. Zaburi 148. 146 fungu la 6. 146 fungu la 6. Anza na fungu la 3. Ni kabisa. Wala binadamu, sikiliza, ambaye hakuna wokovu kwake. Endelea. Pumuzi yake. Pumuzi ya mwanadamu. Pumuzi yake. Pumuzi ya mwanadamu kutoka. Inatoka. Yaani kufa kwa mwanadamu ni pumuzi kufanyaje? Kutoka. Ni sawa na tube kupasuka. Pumuzi kutoka. Pumuzi yake inafanyaje? Kutoka. Hurudia udongo wake. Na pumuzi ikitoka tayari anaurudia udongo wake. Hiyo ndio sayansi ya kufa. Hivi mnajifunzaga hii sayansi mashuleni? Hiyo ndio sayansi ya kufa. Kufa, mtu ukisikia amekufa ni pumuzi imefanyaje? Imetoka. Ni sawa na tube kupasuka. Yaani wewe hata kama mtu akifa akasema fulani amepasuka, hakuna shida. Pumuzi yake ikitoka anaurudia udongo wake. Na siku hiyo mawazo yake yapotea. Ndio maana wote waliokufa mpaka dakika hii ninavyoongea na wewe wako chini, walisharudi kuwa manini? Mavumbi. Wanasubiria sauti ya Yesu iwaite. Kitabu cha Isaya ameandika 26 lile fungu la 19. Rafiki yangu, andika hayo mafungu ninapoenda kumalizia. Sikiliza, andika hayo mafungu baba yangu, mama yangu pale. Hebu sikiliza fungu la 19. Isaya 26 fungu la 19. Bwana anasema. Ameandika nini? Wafu wako wataishi. Wafu wote watafufuliwa kabisa. Wataishi. Maiti zangu zitafufuka. Zake zote zitafufuliwa kabisa. Amkeni. Siku Yesu akija sauti itasikika, amkeni. Amkeni. Kaimbeni. Sikia hiyo. Ninyi mnaokaa mavumbini. Ninyi mliokaa wapi? Mavumbini. Ni Yesu anatuamsha. Amina. Kabla bado Yesu kuja, hakuna mtu wa kuamka kabisa. Mpaka Yesu arudi mara ya ngapi? Ya pili. Napenda niwarudie kuambia, leo ni siku yako ya kumwamini Yesu. Amina. Leo ni siku yako ya kusalimisha maisha yako kwa Kristo. Amina. Ninawataka watu wote Tanzania na popote mnakonisikiliza, unapoisikia sauti hii, ni Yesu anakutaka usalimishe maisha yako kwake. Amina. Ili ukifa leo, siku anaporudi tuamshwe kutoka usingizini. Amina. Wacha Mungu wote wanahesabika kulala, wakilala chini. Hawahesabiki kufa, wanahesabiwa na mbingu umelala. Na siku ya Yesu anapokuja unaamshwa, unaendelea kuishi tena. Kile kitabu kile anasema Yesu anapokuja hakika tutafufuliwa, na kufumba na kufumbua tutabadilishwa. Kwa dakika moja tutavulishwa mwili wa kufa na kuvikwa mwili wa kutokufa. 15 kitabu cha Wakorinto wa kwanza lile fungu la 51 ameandika hivi, sikiliza wewe. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 fungu lake la 51. Ameandika nini? Bwana anasema, angalieni baba. Angalieni. Nawaambia ninyi siri. Endelea. Hatutalala sote. Sikiliza. Lakini sote tutabadilishwa kwa dakika moja. Yesu atakaporudi tutabadilishwa. Tena dakika ngapi tu? Moja. Sikiliza. Kufumba na kufumbua. Sikia. Wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia. Na wafu watafufuliwa. Wasiwe na uharibifu tena. Nasi tutabadilika. Endelea.
Maana shariti huu haribikao, mwili wa kuharibika, uvae kutokuharibika, kwa mwili wa kutoharibika. Na huu wa kufa, na mwili wa kufa, uvae kutokufa, kwa mwili wa kutokufa. Hapo ndipo basi katimia hilo neno. Basi sikiliza hiyo, huu haribikao utakapovikwa, utakapovaa kutokuharibika. Sikiliza, na huu wa kufa utakapovikwa, utakapovaa kutokufa. Hapo ndipo litakapokuwa lile neno limetimia lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Mauti imemezwa kwa kushindwa. Kuwapi ewe mauti, sikiliza hiyo, kushinda kwako kuwapi ewe mauti, uchungu wako. Kipindi hicho watakatifu tunatoka makaburini, tunarukaruka, tunaiambia mauti, kuwapi mauti, kushinda kwako. Ushindi umefanyaje jamani? Umepatikana. Ninawaalika ndugu zangu popote, wanaume na wanawake, John, tujisalimishe kwa Yesu. Amen. Maana atakapokuja tutamlaki hewani kwa furaha. Tutatoka makaburini tunarukaruka, tukiitangazia mauti kushindwa, tukiambia wapi na kutungangania miaka nenda rudi. Leo umefanywaje? Umeshindwa. Tunatoka makaburini. Unawaza nini hapo baba? Unawaza nini hapo kaka, dada na mama hapo? Mnawaza nini? Hebu naomba mjisalimishe kwa Yesu. Amen. Na Jumamosi tuna ubatizo wa bure kabisa. Popote unakoniangalia, jisalimishe kwa Yesu. Amen. Leta jina kwa ajili ya ubatizo wa Jumamosi. Fungu la mwisho tu la kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4 fungu la 15. Anasema Yesu atakapokuja kwa mara ya pili, lazima tufufuke tumlaki wapi? Hewani. Hebu isikize vizuri hiyo. Wathesalonike wa kwanza 4 fungu lake la 15. Ameandika nini? Bwana anasema, sikiliza hiyo, kwa kuwa tuwaambieni haya kwa neno la Bwana. Kwa kuwa tunawaambieni haya Tanzania na popote kokote mnakonisikiliza, tunawaambia haya kwa neno la nani? La Bwana. Sikiliza hiyo, kwamba sisi tulio hai, kwamba sisi tulio hai, sisi tulio hai, sikiliza, tutakaosalia hata wakaja kuja kwake Bwana, kuja kwake Bwana Yesu, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Hatutawatangulia wote waliokwisha kulala nini jamani? Mauti. Yaani wale tutakao kutwa hai, hatutawatangulia kumuona Yesu, wale waliokwisha kulala nini? Mauti. Bahari. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, na waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Bwana asifiwe. Amina. Ninakuombea uwe kwenye ufufuo wa kwanza. Amina. Wote waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kule nyuma malizia amujapata malizia tuwe ya mwisho yes, rudia hilo ndio darasa. Bwana asifiwe. Amina. Wote waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Amina. Ninakuombea uwe kwenye ufufuo wa kwanza. Amina. Kisha sisi tulio hai tuliosalia, sikiliza, tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, endelea maliza, ili tumlaki Bwana hewani. Hewani. Kwa hiyo na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Tutakuwa na Yesu milele. Soma wewe. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Farijianeni kwa maneno hayo. Habari ya kwamba mtu anakufa anaenda mbinguni, rafiki zangu, hiyo imani ni imani fake. Na kwamba mtu anakwenda kufanya ibada kuzimu ni imani fake. Na kwamba mtu anaombea wafu na mfu anapata kusamehewa dhambi ni imani fake. Original ni hii. Wote tutakufa na Yesu akija tutafufuliwa. Amina. Na waliofanya mapenzi ya Mungu watafufuliwa kwanza. Rudia tena kwanza. Wangapi wanaomba wafufuliwe kwa ufufuo wa kwanza? Yesu anaporudi mara ya pili, mikono juu. Simameni. Simama baba yangu. Yaani usipoelewa na leo sisi tumeshanawa. Amina. Ubatizo ni Jumamosi. Amina. Kanisa la kweli ni la Waadventista wa Sabato. Amina. Huu ndio mlango wa wokovu wa wanadamu wote. Amina. Mlango wa wokovu kwa mataifa yote.
wote watakaoingia mbinguni lazima wapitie mlango wa Waisraeli. Sisi ni Waisraeli kiroho. Wanaosema Yesu nisaidie, mikono juu. Amen. Tembeeni msogea hapa tufanye maombi. Sogea tufanye maombi. Sogea. Sogea baba. Sogea mama. Sogea kijana, sogea dada. Sogea. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Rafiki zangu wapendwa, kila kilicho na mwanzo kina nini? Kina mwisho. Jumamosi ni ubatizo. Amina. Endeleeni kuleta majina kwa ajili ya ubatizo. Amina. Hatuna haja ya kuanza kuandika sasa hivi. Lakini wewe leta jina lako. Mimi fulani ninaomba ubatizo. Amina. Jamani, tutakuwepo na ubatizo mkubwa sana wa kihistoria hapa Mnazi Mmoja, Bupandwa, Sengerema, Mwanza. Amina. Tupo Tanzania, tunawaalika na kokote mnako tuangalia kwa TV, leteni majina popote ulipo na kanisa karibu la Wasabato, peleka jina hapo kabatizwe. Amina. Bwana awabariki. Amina. Haya. Mzee wa kanisa yuko wapi? Njoo tuombe. Wai. Watu wanyenyekevu kweli. Basi tuombe. Asante Baba wa mbinguni, mwingi wa rehema na neema. Tuna kila sababu ya kulishukuru jina lako kwa mafunuo makubwa haya usiku wa leo. Neema yako yatuvuta sote katika wokovu. Ondoa roho ya jiwe iliyo katika wana na binti zako. Watie moyo wanyama ulio karibu na kusikia neno lako la pekee na liwavute. Maana ulisema utakaponyanyuliwa nao utatuvuta sote tulio katika ardhi hii. Tusaidie kwa neema yako, utuwezeshe pale ambapo tuna roho yako sita na tunashindwa kuchukua maamuzi, kwa maana tunaogopa wanadamu na ibilisi ameweka vipingamizi vikubwa katika mioyo yetu. Ukatufungue katika usiku wa leo kwa neno ambalo umetusikizisha masikioni mwetu, na usiku huu tunapotembea kurudi majumbani kwenda kupumzika, hebu sauti yako iendelee kusikika masikioni mwetu, na kama unahitaji na unakusudia mtu mmoja apate kuokolewa katika sauti ya usiku wa leo, tenda hayo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Utusaidie na umtie nguvu mtumishi wako, kwa sehemu alipotumia nguvu endelea kumjaza marudufu, na ikikupendeza hata siku ya mchana wa leo iendelee kwa njema tutakaposimama tena katika jina la Yesu. Amina. Amina. Bwana atembee nanyi. Bwana awabariki. Amina. Get the point. Take a step forward.